Karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News, aliyekuwa waziri wa afya mheshimiwa Mutahi Kagwe ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta. Siku ya leo amevunja kimya kuhusiana na serikali ya William Samoei Ruto na vile ambavyo William Samoei Ruto anasema ya kwamba wa Kenya ni hustlers na anaendelea kuwatafutia kazi nchi za nje. Na kupitia kwenye kenyas.co, kulingana na vile ambavyo Mutahi Kagwe ameweza kuzungumza, zinasema ya kwamba in accordance to our traditions when praying for an unborn baby, we ask that they may become wealthy, a warrior or a leader. We never pray that they become hustlers. Going forward, we should move Kenya from the notion of hustlers and hecklers to a wealthy and working nation. Kwa hivyo huo ndio ujumbe kutoka kwake Mutahi Kagwe kwa William Samoei Ruto pamoja na viongozi ambao wanaiongoza nchi ya Kenya kwa sasa. Na mtazamaji wangu, nakukumbusha tena kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndipo sasa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.